Waziri msimamizi katika wizara ya ugatuzi ambaye pia anahudumu kama waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ameahidi kuwa atasaidia muungano wa Azimio la Umoja, muungano ambao unaongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuzoa kura nyingi kutoka mkoa wa Magharibi. Na tumekuwa Western, nimefurahi sana kuona Governor Ngwai, Governor Oparanya na Mheshimiwa Raila Odinga huko wakipiga debe ya Azimio. So Ngwai, nataka niwahakishie kama unasema kisi ni 100% uko Western ni 110% Azimio. Wamalwa ameyazungumza haya akiwa katika kaunti ya Kisii katika hafla ya kuzindua kiwanda cha ndizi. Wakati huo huo, Wamalwa ametumia fursa hiyo kupigia upato chama cha Dap-K. Hilo ndio jambo kubwa limetuleta hapa. Na Ngwai ameniuliza, ameongea hapa mambo ya chama ya Dap. Sikuja hiyo hapo siku ya leo. Leo nimekuja kirasmi kikazi. Lakini ukweli ni kwamba chama cha DAP ni chama kipe, chama cha Wakenya wote. Na ni chama kimeshikana na chama cha Ngwai, cha ODM na Jubilee katika muungano wa Azimio.